Yes, mheshimiwa. Ndio, ndio. Nakuaje? Hakuna maneno. Uh-huh. Yeah, yeah. Naona umetokea kabisa Nairobi, unajaribu kuangalia maneno ikoaje. Unajua lazima tuangalie situation vile iko. Uh-huh. Kenya ni yetu, Nairobi ni yetu. Uh-huh. Hii Kenya ikipasuka, uh-huh, watu waje kudanganya. Hatuna mali nyingine ya kwenda. Uh-huh. Especially nyinyi. Uh-huh. Mimi niko na mali nyingine ya kwenda. Uh-huh. Mimi niko na jumba Dubai, niko na jumba London, nitaenda. Uh-huh. Lakini nyinyi mtabaki na nani? Uh-huh. Hakuna Kenya nyingine. Uh-huh. Kenya ni hii hii hii. Tunajua cost of living is very high, mimi mwenyewe nakubali. Uh-huh. Bei ya unga iko juu, bei ya mafuta iko juu, kila kitu imeenda juu, but solution si kupasua nchi. Solution ni kuna court order imepeanwa ya hiyo Finance Act. So tuache tuone implementation yake itaendaje, lakini kuchoma Kenya hiyo si sawa. Kimimi si sawa. Tunajua katiba inakubaliana na maandamano. Lakini katiba hiyo hiyo bado inasema maandamano ikiwa kwa njia ya cause maafa, damage, kuvifo, then inakuwa hiyo maandamano ni illegal. Kwa sisi tunaomba kama ni maandamano basi yakuwe ya amani. Lakini maandamano ya kupasua nchi, hapana, naregelea, hatuna nchi ingine. Kenya ndio mama yetu, Kenya ndio baba yetu. Kenya ndio tukikufa tunazikwa, Kenya ndio tunazaliwa, Kenya ndio tunaishi. Na nimeona ukipatia na maji kwa wale wafanyakazi wa serikali. Sio wa serikali peke yake. Hata wale vijana walikuwa wametumwa kuandamana kidogo tumewapatia maji na chakula na askari tukawapea we are neutral. But tukawaelezea na walielewa. Hii maandamano kama itafanywa ifanywe kwa njia ya amani. Kwa njia ya kuchoma, kuvunja, kuharibu barabara si sawa. Na nimeona hata police they are very peaceful. Wamekaa wao waki wajua hakuna vile Kenya is, we have a working government in Kenya. Kenya si Somali, Kenya si Sudan. Lazima askari wakiona mtu anaiba ama anapora, lazima achunge mali. Hiyo ndio kazi ambayo wamekula kiapo waifanye. Na pia wao ni binadamu. Ndiona nimewapea maji, nimewapea keki, mimi pia nimekula na wao. Na wale vijana walikuwa pale pia tukawapea maji na keki, tukawaambia warudi manyumbani kwao, waache hii mambo ya kufanya maandamano ya kuleta maafa. Labda wewe manake umeingia town saizi, unaona vile kunaendelea. Kivyako tu unaona hali ya hewa hii town ikoje? Hali ya hewa kwa sasa town iko sawa. Askari wanafanya kazi yao. Wale waandamanaji kidogo pia walikuwa peaceful. Kama itakuwa maandamano ya amani, mimi niko sure polisi watatumia nguvu. Mm-hmm. Lakini kama watu wanapora maduka ya wengine, wanachoma magari wengine, lazima polisi watachunga mali ya Mkenya na maisha wa Kenya. Mm-hmm. Yes. Na labda kuna mambo ambayo yanaendelea. Tumeona vijana wa NYS wakiwa kwa streets. Kivyako tu unaweza sema nini kuhusu vijana wa NYS? Vijana wanaweza kuna shida pia wale unaona wako na silaha kidogo ya kuangalia. Mm-hmm. Wao tu ni sawa na polisi because ni kikosi cha serikali, lazima waangalie pia wakiona mtu anavunja sheria kwa kuiba. Mm-hmm. Basi lazima watadili na yeye. Lakini watu wakianza kuchoma mabarabara, kuua watu, wacha NYS, polisi, hata GSU, hata jeshi itaingia kuhakikisha wanachunga usalama wa nchi. Tumeona jana kuna baadhi ya waheshimiwa waliweza kushikwa. Kivyako tu naweza zungumzia hilo kusemaje? Mimi si support ya waheshimiwa kushikwa. Mm-hmm. Kwa sababu ni haki yao ya kufanya maandamano, lakini nasema ya amani. Mm-hmm. Kama maandamano ni amani basi hakuna shida. Mm-hmm. Kama wamefuata procedure ya polisi kuomba ruhusa kwa Jafet Kome IG, mm-hmm, hiyo ndio sheria inasema. Mm-hmm. Lakini kama ufuati sheria then maandamano itakuwa si ya halali. Maandamano halali ni yale unaandikia polisi, wanakupatia idhini. Na hiyo ndio katiba kipengele nafikiri 37 if I'm not wrong. Mambo ya picketing, it is allowed, this is the constitution of Kenya. But the same constitution of Kenya inasema hiyo maandamano ikileta maafa, upotezaji wa maisha, uibaji wa mali, uporaji wa mali, then haikui ya amani tena. Na lazima polisi wafanya kazi yao. Na labda maneno yako ya mwisho. Maneno yangu ya mwisho, nakubali, cost of living iko high, bei ya maziwa iko juu, bei ya mafuta iko juu, fares zimeenda juu. Na hii shida ianze wakati wa serikali hii ya sasa, ilikuwa mahali, it is a global problem. Hata sasa hii Ufaransa huko kuna shida, watu wanataka Macron aende, but tunaona wananchi wanafanya demonstration bila kuchoma, bila kuuana, bila kupora, bila kuchoma magari. Maandamano ikiwa kwa hiyo njia, mimi nadhani utaona serikali itaingilia. Maandamano naregelea ikiwa ya maafa, watu wanapoteza maisha, then serikali lazima iingilie. Kwa hivyo mimi naomba wa Kenya, Kenya ni yetu, hatuna nchi nyingine. Wale viongozi wa upinzani, Raila, Amolo, Odinga, Kalonzo, Musyoka, kina Martha Karua, tafadhalini muhakikishe
kama ni maandamano, si kwa njia ya kuinsight wa Kenya, ikuwa kwa njia ya amani. Na asante sana mheshimiwa.